Watu wengi wanakuja kuharibikiwa na maisha, si kwa sababu wanakosea sana, ila kwa sababu ya malengo makubwa walionayo kwenye maisha yao. Watu wengi sana wana malengo makubwa ambayo mara nyingine yanapingana na kusudi la kimungu ndani yao. Nimeshuhudia sana watu wengi wakichukua mimba kwa sababu ya malengo waliokuwa nayo ya kuolewa, kuwa kwenye uchumba, kuwa kwenye ndoa. Na malengo mengi wanaibuka kwa sababu watu wanayafanya baada ya kuona wenzao wamekuwa hivyo. Kifupi naweza kusema kwamba malengo mengi yanatokana na tamaa za watu wenyewe. Yaani mtu anatamani watu wengine walivyo na yeye anatamani awe hivyo. Sasa watu wengi mioyo yao haijatulia kwa sababu ya malengo walionayo. Kifupi, ukitaka moyo wako utulie, jitahidi sana kupunguza malengo ambayo unayaweka. Asasi yale ambayo hayaendani na kusudi lako, au ukuamua kuyapanga, ukwai kuyapanga kwenye maisha yako kwamba yaje kuwa sehemu ya kusudi la maisha yako wewe mwenyewe. Umeelewa vizuri? Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie sana.